kuungana na hili la hapa kwa sababu sio tukio la kawaida. Ni tukio ambalo linasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii basi kuwapa pole sana kwa haya ambayo tumeyashuhudia. Mimi nilipata picha hiyo nadhani jana asubuhi wakati natoka Dodoma na kuja hapa jimboni kwamba hapa Manyara maji yamezivamia nyumba za watu. Karibia watu na nyumba kama 100-200. Kwa hiyo nikasema basi lazima nifike. Jana tulikuwa na mkutano mkidogo hapo Mwada, tulikuwa tunakabidhi yale magari ya kubebea wagonjwa. Nikasema leo asubuhi tuje hapa tuangalie hali halisi. Tumetembea na bwana Dula mwenyekiti wetu na wengine wote tumezunguka kuona hali halisi. Nitoe pole sana kwa zile familia ambazo nyumba zao zimechukuliwa na maji. Na wale ambao nyumba pia kuna nyumba zipo karibu na maji, nadhani tuchukue tahadhari kama sema mkurugenzi tusogee. Na nichukue nafasi pia kuwashukuru sana wale wenzetu ambao mmewasitiri wale wenzetu ambao wamepata tatizo kwenye nyumba zao kuchukuliwa na maji. Ninawashukuru sana kwa upendo kwa wenzenu, na hii ndio desturi ya Watanzania. Watanzania huwa tunabebana, tunasaidiana na kushirikiana. Lakini bahati nzuri pia nimekuja na timu ya mkurugenzi na wataalamu wote wa kwa idara zote ili kuona hali halisi. Kuona hali halisi wamepita, watafanya tathmini, wataona ni kitu gani cha kufanya haraka ili kurejesha hali ya utulivu, kwa maana watu waendelee kukaa salama kutokana na hali ambayo hatuwezi kujua sasa hapo ndio mwisho au maji yanazidi kusogea. Kama nilivyosema kwa utabiri wa hali ya hewa, hizi mvua walisema mpaka mwezi wa 5. Na mwezi wa 5 bado hajaisha, leo tarehe 19 bado siku kadhaa. Kwa hiyo niwatoe wito sisi wote tuendelee kuchukua tahadhari. Hasa watoto kwenda kuangalia haya maji, tuchukue tahadhari. Watoto tukae nao nyumbani, tuwazuie wakae nyumbani kwa kipindi hicho ambacho hatujua maji hayo yataisha lini kuendelea kuja kwenye makazi yetu. Kwa hiyo niendelee kutoa pole. Lakini kama nilivyosema kipindi hichi pia kuna wenzetu wako, wenzetu wachache, inapotokea matatizo kama haya basi wao wanatumia fursa hii pia hata kuwaibia wenzao wale wanahamahama na mizigo. Kwa hiyo naomba mtu yeyote asifanye jambo lolote ambalo ni kinyume cha utaratibu wa nchi yetu. Tuendelee kusaidiana na kupendana kwenye kipindi kigumu. Kwa hapo watu wanahama na mizigo, pengine amesahau jambo la kuchake pale nyumbani, kila mmoja akae mlinzi wa wenzake. Wala tusiende kutumia mapolisi tena kuja kuwalinda, nyinyi ni watu wazima, tunawapendana na tunaheshimiana. Kwa hiyo nitoe wito tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana. Sisi viongozi wenu ni wahakikishie tuko pamoja hadi tuhakikishe jambo hili limekaa vizuri. Naitwa Kurusumu Hugo Mwagalinga. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Miaka mingi tumeishi hapa tangu nimezaliwa mpaka leo na miaka 50 na zaidi. Hama tukiwa maji hatujawahi kuyaona kitokea maji mengi namna hii. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa serikali tusaidiwe. Hatuna vyakula, hatuna mashamba, hatuna makazi. Na vyombo tumeibiwa kwenye manyumba tulipokuwa tumekimbia maji, tukaibiwa vyombo, bati, vyakula ndani, yote tukaibiwa. Hatuna kitu chochote. Kwa hiyo kweli tuna maisha ya shida, tunajigamiza tu kwenye nyumba za watu, hatuna mahali pa kuishi. Naomba serikali tusaidie kama wanga wa maji. Maji yameingia kwenye makazi ya watu. Hapa mimi nimezaliwa toka mwaka 1973. Sijaiona tukio la aina hii toka nimekuwa. Hii ni mara ya kwanza kuona. Hata maji ya Elimini walishajaa lakini hayakufikaga huku. Yalikuwa ni mbali sana, lakini tumeshangaa mwaka huu maji yamefika kwenye makazi ya watu. Naitwa Abdalla Rajabu, kwa jina maarufu naitwa Dula, ni mwenyekiti wa wavuvi kijiji cha Manyara, kitongoji cha Jangwani. Foroza maarufu inaitwa Kafi Jangwani. Sisi kilichotokea hapa mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 2024. Mvua za tarehe 25 mpaka tarehe 28 ziliingiza maji kwa kasi sana na kutusababishia madhara makubwa, watu kuhama, vyakula kuloa, kukosa pa kulala. Tulihama pasipo kutegemea kwa sababu tumeishi hapa kwa muda mrefu wa miaka 20. Sina mtoto, hadi na mtoto anaenda darasa la 7 anamaliza mwaka huu. Maji yametukuta, tunashangaa kwa maji kutukuta. Sasa hatukujua ilikuwa ndo makazi ya maji tumeyavamia au ndo maji yametuvamia. Kwa hiyo labda sisi kwa jukumu kubwa tuna wito wetu, tunaomba kwa serikali iweze kutusaidia. Vyakula watu hatuna, vifaa vya kulalia, tunaishi kwenye maturubai kwa sasa. Kwa ujumla watu wanatawabika. Yaani kwa ujumla watu wanatawabika, tunamuomba mheshimiwa waziri, mheshimiwa mbunge aangalie ili na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji jinsi wananchi wake wanavoteseka, basi tuweze angalau tuangalizie hata maeneo ya wapi ya kwenda kukaa, tuepukane na haya maji kwa sababu tunaona tumeingia kwenye makazi ya maji pasipo kujua kwa muda mrefu ya kutufika, kwa sasa yamefika. Kwa madhara ya kibinadamu yoyote kwa upande wetu huku
sisi bado hatujaona kifo chochote kilichotokea, wala maradhi aina yoyote ya mlipuko kama kipindupindu, matumbo ya kuharisha hatukuona. Matukio yakitokea kama haya huwa wizi, watu wanatuibia mabati, nyumba ambazo hazijagongewa bati zimefunikwa tofali, tumeshaibiwa bati, watu wanaibiwa vyombo ndani. Yaani inakuwa ni sehemu ya watu wanajipatia miradi yao kupitia njia ya uwizi kulingana na sisi uhanga uliotukuta.